Uluayaka simbendanga Umatinyu umaturu Musikali amarari Umtituri yaga Even in this, I am not worthy. Hallelujah. Amen. Katika mepesi na katika mazito, I know one thing. He has written my name upon the palm of his hand. Yes. So that he remembers me. Neshilaisano humanya. Borumushranganyasai. O we tuliranka. Inda kano ibolanka. Bolaya ura ohura wabana ba Israel. Na wakati aliposikia kilio cha wana wa Israeli akakumbuka ahadi yake. Wapendwa, tunamtumikia Mungu anayekumbuka. Uluayaka shimendanga. Help me. Umatiyu umatoro Sikari na marai Utituri yaga Ise Utituri yaga Oh, don't put your voice as we lift our hands. Utituri yaga Ritagashi yori yaesi Utituri yaga painful to be where you are. It may have taken a while. It may have taken a while. But one thing you must not forget. He remembers. And the fact that he remembers does not mean that he operates on the mind and the conscience as of a man. What he remembers is this kind of the covenant and the promise he put in place for your sake. Says in Isaiah 45 verse 3, I will give you the treasures of darkness and riches in sacred places. Amen. For the sake of my servant Jacob. Yes. There is a promise God gave Jacob. Yes. Now he says, because you are worshipping me, yes, I'm coming to remember that particular promise. Yes. I like it in Kiluya. In Kiluya he says, Yaho mwikulu Kulinende shitabu Eshenya sae Ahandikanga mo Amera kaba na bebe Yaho mikulu shirio Shitabu shumulamu Mwami ya ahandikanga mo Amera kaba Abandi belo meranga Amera kubuhongo Sitabu shise shirise Elira yakemo. Let me repeat it again. Abandi belo meranga Amera kubukongo Sitabu shijeje rine
Hiyo fea unachoma kutoka utawala. Hiyo magari unapanda kutoka Kikuyu. Hiyo fea unachoma kutoka TRM. Wengine wametoka Upper Hill. Wengine wametoka Ngong. Wengine wametoka Udhiru. Kuna wale wametoka Kawangware. Kuna mpendwa wametoka Limuru. Bwana anaichukua hiyo fea na kuifanya kukua dhabihu. Ikanene kwa niaba ya afya yako. Ikanene kwa niaba ya kazi ya mikono yako. Ikanene kwa niaba ya watoto wako. Kwa niaba ya ndoa yako. Kwa niaba ya yale manunguniko ambayo unahangaika nayo kwa maisha. Kwa sababu tunamtumiki Mungu ambaye anaandika na anakumbuka. Maandiko yanasema na hapo binguni kuna kitabu ambamo Bwana huyaandika majina ya watu wake na matendo yao. Matendo yako ya kufate. Fungu zako za kumi zikufate. Sadaka zako zikufate. Wema wako kwa wana wa dunia ikufate. Wengine mmesimama na wazazi lakini wakabariki watu hawakusimama na wao. Wengine mmesimama na makazi, mmelipa karo ya shule lakini badala yake mnavuna madharau. Leo ninafungua anka yako ya kiroho na kukutamkia nyota ya urithi juu ya maisha yako. Wema wako ukufate. Unaweza kuwa hujaokoka sana lakini kile kitendo kidogo ulichofanya kwa ajili ya wema wa Bwana ikikakufate kwa jina la Yesu. Kifate afya yako. Kifate hatua za miguu yako. Kifate ndoa yako. Kazi ya mke wako. Kifate mahusiano yako. Kifate hiyo heshima yako kwa jina la Yesu. I like it the way the Anglicans say. The Anglicans say and they say omundu wenjenda nenjenda ye. Omundu wenjenda nenjenda ye. Pona pona. Omundu wenjenda nenjenda ye. Omundu wenjenda. Kumba you know it. Omundu weshifuolo neshifuolo shie. Omundu weshifuolo neshifuolo shie. Nigerians, they say that the evils that a man does comes after him and lives within him. What wanashanganga? How could this man be a great apostle in this nation? He is honored. Look at TikTok. Hundreds of thousands people are watching his stuff. But when you go to his church, unampata inje, ibada inaendelea, lakini ye anaokota takataka inje ya kanisa akitubu. Listen to me. Some of the things you see me do, they don't follow me. I may not harvest the bread behind, lakini watoto wangu watavuna.
Ukiona baadhi yetu hatuguzi dawa. Ukiona baadhi yetu miaka inaisha kumi kabla ya kuonana na shindano. It is because of the acts we do. Every given good act you do, the Bible says, wherever the Lord went, he did good. Popote Bwana alienda, alitenda. Kitendo chochote unachokifanya. Let me repeat it, my brother. Let me repeat it. Daudi ameua dubu, hawajamu appreciate. Ameua simba, hata baba yake hataki kuchua. Na kumuita mwambie mwanangu, umejaribu. Sasa ninataka nikufundishe defensive mechanism. In case simba atokee tena, ama fisi, ama mbwa mwitu, unastahili kujipanga hivi. Hakuna mtu alijukumika na maisha ya Daudi. Listen to me. Akaenda akasimama na taifa la Israeli. Hii kitu inanitia uchungu sana. Kwa sababu sikiliza, huyu jamaa ameenda amesaidia taifa la Israeli wakati hawaweze kujenga permanent structures. Hawana curriculum yao kwa ajili education system ya watoto wao. Hawana mama kaba mushakata. Serikali haiko stable. They are living in tents. Wako kwao lakini wanaishi ni kama wako kwa utumwa. They don't have the shopping centers they can call their own. They don't have the education, I mean the schools. They don't have mama kose kete. Hawana KRA au haiko stable. Lakini kwa sababu ya adui mmoja ambaye alikuwa anaitwa Goliathi. Wa Israeli hawakuwaogopa wa Filisti. Waliogopa Goliathi. Maandiko inasema na Daudi akaenda akasaidia Israeli kwa kuwaondolea mzigo ambao ulikuwa unavunja mabega yao. Uchumi ka stabilize, serikali ka stabilize. Lakini licha ya kuwafanyia hayo yote, wakamdharau, wakampuuza. Amesaidia taifa lakini amerudi kwa milima kuendelea kuchunga kondoo. Wakati mwingine tunafanyiwa kwa madharau kama na hayo, hata katika familia ambamo tumezaliwa. Umengangana na kazi ya kinyozi, umengangana na kazi ya kuuza matunda Nairobi. Usimame na baba, usimame na mama. Umetafuta marafiki wamekusaidia kuchanga kwa WhatsApp. Umepeleka baba India afanyiwe operation, ugonjwa imtoke. Lakini baada ya hayo yote, baba anatafuta the most irresponsible son in the home, na anamwambia ngurazo lukata nende sukara kuota mwitse mundeshere strong tea enywe tsenje iturunji nenenywa kiraiko yanje nenyo lukata luanje nikeivuta sigara yangu. Na usiambie Rafael, alafu wanakutamkia baraka. Mtu alibarikiwa kitambo ni wewe haujui. Listen to me, kuna siri ya kujiokoa katika mambo kama na hayo. Wewe umetenda mema. Kitendo chochote cha wema ambacho unakifanya, mbingu zinakipokea kama ibada. Kama ibada. Ibada ndio silaha ambayo tumepaki nayo. Petero hagetoka gerezani mpaka vile mitume wengine walipokutana pamoja katika nyumba ya mmoja wao, wakafanya ibada. Paulo na Sila hawangetoka gerezani mpaka vile walipoanza ibada ndani ya changamoto yao. Shadraki, Meshaki na Abednego, moto ungewarambarampa na kuwamaliza mpaka vile walipofanya ibada katika challenge ambayo walikuwa ndani. Ukifika mahali ukiona usikizwi, ukifika katika changamoto ya madharau, changamoto ya underestimation, you are being compared among some other factors, you are being contrasted among some other factors, you are being considered as a black sheep in that particular home, raise the worship. Kuna kitu kimoja Daudi hakuruhusu kitoke katika midomo yake, kilikuwa kinaitwa zaburi. Anateswa lakini zaburi ziko katika midomo yake. E Bwana ni mchungaji wangu, sitaogopa chochote, sitaogopa utamaduni, sitaogopa laana za ukoo,
sita ukopa madharau ya kwetu. Yes. Sita ukopa wale watu wanaonipiga. Yes. Kwa sababu ya negative competition. Sita ukopa intimidation. Sita ukopa madharau ya bosi wangu. Nilisikilize tena. Wakati wowote unapoinua ibada, maandiko yananiambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa tatu kuanzia mstari wa kwanza, wakati sasa Petero na Yohana walikuwa katika njia ya ibada wakielekea katika hekalu katika lisa la maombi, maandiko yananiambia kukatokea na mmoja aliyekuwa ameketishwa katika yale malango ya hekalu ambaye anaitwa the beautiful gate. Listen to me, maandiko hayajasema alikuwa amejiketisha hapo, maandiko yanasema alikuwa amepelekwa pale, meaning kuna responsible person behind the walls ambaye anatumia maisha ya huyu kiwete vipaya. Hapo awali tulisoma tena kuhusu Paulo na Sila walipokuwa njiani katika safari ya ibada, wakakutana tena na huyu mama msichana mdogo ambaye alikuwa anafanya kazi ya unabii as a diviner, akiwa anawasumbua sumbua njiani. Maandiko yanasema alikuwa amepelekwa pale na watu wanaitwa cartels, so that they can turn her into a source of income. Maisha yamejawa kutumiwa vibaya. Wakati mwingine tunatumiwa, badala ya kukua tunatumika, tunatumiwa katika makanisa, tunatumiwa mahala pa kazi, tunatumiwa. Biblia inasema kwamba alipelekwa pale, wakampatia wheelchair, wakampatia chakula cha siku, lakini wakamwambia you will live by or under our masses. Night ibada yako ikukompoe. Bada yako ikukomba. Nakubalena wewe, kanisa Nairobi limejaa changamoto, limejaa ukoramwi, limejaa kutumiwa vibaya. But God has a remnant. Tonight I ordain you as a remnant of God. Amen. Wakitafuta mtu msafi Nairobi watakupata wewe. Wakitafuta mtu anayemhofu Mungu Nairobi watakupata wewe. Amen. Wakitafuta mtu anayependa ibada na utaua, a responsible person even in his family, wakupate wewe. Na kutangaza leo kama masalio ya Mungu. Maandiko yanasema wakiwa katika njia ya ibada kuelekea hekaluni katika lisa la maombi, wakakutana na msichana katika malango aliyekuwa anatumiwa na makatenze, akawaitisha kama ilivyo kawaida. Tonight you have been running away, but this time you are going to face it and tell it, silver and gold have I none, but whatever I have, so I give it unto thee. Na unampa roho wa ibada. Pokea roho wa ibada katika adhuhuri hii. Yes. Na kubariki na roho wa ibada. Yes. Akuongoze katika nyumba yako. Yes. Unapopiga magoti kando ya kitanda chako, katika gari lako, pamoja na mke wako, katika maala pa ikazi. Wakati mwingine hauongei kwa sauti, wakati mwingine unafilapu midomo tu, kama vile Hana alivyokuwa anafanya mpaka nabii wake akachanganyikiwa akamuita mlevi, lakini badala yake ilikuwa ni ibada alikuwa anaipeana kwa Bwana. Wakati wowote unapofungua kinywa chako kumwabudu Mungu, basi na Bwana asaidie maisha yako. Toa sadaka zako zibariki. Fanya ibada kwa sadaka zako. Fanya ibada kwa fungu zako za kumi katika jina la Yesu Kristo. Fanya ibada kwa hiyo mikono yako before you bring it on the altar. In the name of Jesus, the Christ of God. Mtu fanya ibada kwa sadaka zako adhuhuri ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akakubariki. Bwana kusaidie. Thank you Father as we offer before thee. Kuna wengine wanatuma kwa simu, fanya ibada kwa sadaka yako ukiwa umeshika hiyo simu kwa jina la Yesu. Tangaza useme, Baba, kwa ibada ya dhabihu yako hii, naomba watoto wangu wasaidiwe tu na wewe. Huenda sijakujua sana, huenda sina ufunuo mkubwa, lakini Bwana ninaomba nikauone uaminifu wako katika hatu.
hatua za miguu yangu kwenye kazi ya mikono yangu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Jina lako libarikiwe. Thank you Lord for what you are able to do. And again, Father, in the name of Jesus, as a priest on this altar, I receive this gift, sacrifices and offering, oh God, with fear and trembling and a heart of gratitude. Even Lord, as I pray, zinapotumika katika kazi yako kwenye haya madhabahu, basi fatilia maisha ya hawa wana na mabinti katika hekalu lako, na Bwana ubariki mahitaji ya mioyo yao. Baba, sikia maombi ya kinywa hiki kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba tena kwa jina la Yesu, baraka iliyokuwa attached upon the as a promise upon the scriptures on giving, oh God, ifanyike portion ya kila mmoja wetu katika nyumba hii. You are blessed as you go out and as you come in. Hewa unayopumua imebarikiwa, maji na vyakula unavyokula vimebarikiwa kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Asante Bwana, hata kwa ajili ya wale wameondoka na wale wengine ambao Bwana hawako pamoja nasi katika leo. Falme wa chabu, tunakushukuru hata kwa ajili ya wale wameenda kuhudumu kungine. Katika jina la Yesu, neema yako ikafanyike toshelezi juu ya kila mmoja wao. I thank you for what you are able to do in Jesus' best name. Amen. Amen. Let us sadaka zako kwa madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Amen.